second out of the ring. Time. Babu, umeme huu. Oya, umeme babu. Oya, sio kweli bana, hebu sopesha bana, umeme huu. Sasa zinaungua babu, umeme huu. Uye poa uye. Sasa tuseme kama mbili ya kwa wangu, mbia kumbia na kwa kweli. Hebu fanya hivyo bwana, mimi sina sababu na kazi tuta. Thank you.
Ouais.